Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji wa EBN popote ulipo. Huyu anaitwa mchungaji Isaac Makoha Barasa, na nimekuja siku ya leo mahali hapa kwa ajili ya kushare neno la Mungu ambalo Mungu ameweza kuliweka ndani mwangu. Na kichwa cha neno hili ni kwamba Mungu anatafuta waabudio halisi ama the true worshipper. Hiyo ndio theme ama kichwa cha siku ya leo. Na kabla tuingie katika neno la siku ya leo, ningependa mpenzi mtazamaji popote ulipo ukaweze kuamini na tuombe Mungu ili akaende pamoja nasi katika mwendo huu. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mtakatifu. Ni wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wakati huu ninakuja mbele zako nikileleta neno hili kwa watumishi wako. Yoyote anayeenda kulitazama neno hili, ukaweze kumubariki na ukaweze kumtakasa popote alipo. Ukamkinge na mwovu shetani. Bwana ukambariki popote alipo. Roho wako mtakatifu akatuongoze kuanzia sasa na mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, siku ya leo Mungu wa majeshi ameweza kunituma mahali hapa ili nikaweze kuzungumuza jinsi ya muabudio halisi ama anaitwa the true worshipper. The Lord is looking the true worshipper wakati huu. Muabudio halisi ndio Mungu anatafuta wakati wa sasa. Maana dunia mahali imefika, tumefika wakati ambao ni wa mwisho. Tumefika wakati ambao sasa dunia imefika ukingoni. Na Yesu mwana wa Mungu ambaye ni Bwana anatafuta the true worshipper, anatafuta muabudio halisi, wale ambao wanaabudu na kutafuta Mungu na kuabudu katika haki na kweli. Ndiye mtu yule Mungu anamtafuta mahali alipo. Sauti hii mahali inakufikia, Bwana anauliza muabudio halisi ni nani mahali ulipo. Unaweza kuwa ni wewe unayenitazama mahali ulipo, ni wewe Mungu anatazama, ni wewe Mungu anauliza kama muabudio halisi ambaye inafaa usimame na ufanye kazi ya Mungu katika haki na kweli, kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa, bila kufanyiwa force yoyote, kufanya kazi ya Mungu na moyo mmoja. The true worshipper ndiye Mungu anaangalia mchana wa leo, ndiye Mungu anatafuta wakati huu. Na ndio sababu nimekuja na ujumbe huu kuuliza ya kwamba ni nani aliye muabudio halisi ambaye Mungu anamtafuta. Unaweza kuwa ni wewe ambaye Mungu anatafuta ukue mwabudio halisi. Bwana asifiwe sana. Wacha tupate maandiko katika kitabu cha Isaya mstari kitabu cha Yohana Yohana 4 mstari wa 24. Tuone inasema namna gani. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye wamepasa kumwabudu katika roho na kweli. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni roho, na wale wanaostahili kumwabudu Mungu wanastahili kuabudu Mungu katika roho na kweli, si kuabudu Mungu katika roho ya giza, si kuabudu Mungu katika roho isiyofaa, si kuabudu Mungu katika roho ya roho mbaya, si kuabudu Mungu katika njia ya kusukumwa, si kuabudu Mungu kwa minajili ya mambo mengine, si kuabudu Mungu kwa minajili ya mahitaji zetu. Mungu anatafuta wale watu wanaomwabudu katika roho na kweli, wanaojitoa katika moyo wao wote, wanaojitoa bila kushurutishwa, wanaojitoa bila kusukumwa, wanaojitoa kwa gharama zao, wanaojitoa kwa kazi zao, wanaojitoa kwa masaa yao, wanaotembea mwendo mrefu, wanaochukua wakati mrefu, wanaojitoa kwa nafasi zote. Huyo ndiye Mungu anahitaji wakati huu. Ni roho wa Bwana anatafuta. Mwabudio halisi yuko wapi siku ya leo? Roho wa Bwana anauliza, mwabudio halisi yuko wapi? Mungu anasema hivi, roho ya Bwana inawatazama na inawatafuta wale ambao wanamwabudu Mungu katika haki na kweli. Haki na kweli iko wapi? Wahudumu wa Bwana ninawauliza, yuko wapi yule mtu anayeabudu Mungu katika haki na kweli? Bwana asifiwe sana.
Maandiko yanauliza hapa, yuko wapi yule mtu ambaye anaabudu Mungu katika roho na kweli, ambaye anaabudu Mungu katika roho yake moja, bila kusukumwa, bila kushurutishwa, kama ni kanisani kuingia kanisani, bila kusukumwa kuingia kanisani, bila kutafutwa kuingia kanisani, bila kusukumwa. Mungu anauliza. Kuna wapendwa ambao wamekaa kwa nyumba. Kuna wapendwa ambao wamebackslide. Kuna wapendwa ambao wamechukua shughuli zao, wameweka katika maisha yao. Kuna watu ambao wamechukua njia zao ni za maana. Kuna watu ambao wamechukua shughuli zao, wamechukua biashara zao, wamechukua famili zao, wamechukua mali zao. Imekuwa ndio kitu cha muhimu. Na Mungu siku ya leo anauliza muabudio halisi ni nani? Mahali alipo muabudio halisi ni nani? Mahali alipo. Wacha tusome maandiko mengine katika kitabu cha Yohana kile kile, ile mstari wa 23. Maandiko yanatuambia hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika kweli, na kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudio katika roho na kweli. Tazama, saa inakuja, na saa ndio hii, ambayo Baba anawatafuta wale watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu wanaomtafuta, wanaomwabudu Mungu, wanaofanya kazi ya Mungu, wanaotembea na injili, wanaotembea na huduma, wanaotembea na kazi ya Bwana, wanaofanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Maandiko yanasema Mungu anatafuta. Uko wapi wewe ambaye Bwana anatafuta mchana wa leo? Uko wapi wewe ambaye Bwana anatafuta usiku wa leo? Mwabuduo halisi ambaye Jehova anakutafuta ni wewe unayenitazama, ni wewe dada yangu, ni wewe mama yangu, ni wewe ndugu yangu, ambaye Bwana anakutafuta ufanye kazi ya Bwana, ukue mwabudio halisi. Usifanye kazi ya Mungu na kusukumwa, usifanye kazi ya Mungu kukubembeleza. Kila wakati wachungaji wamejaa kwa mlango wako wakikutembelea, watumishi wa Mungu wanashinda kwako. Fanya kazi ya Bwana kwa moyo moja, fanya kazi ya Bwana bila kusukumwa, fanya kazi ya Bwana bila kushurutishwa. Mungu anatafuta. Waabudio halisi ni akina nani siku ya leo? Mniambie waabudio halisi. Nataka niwaletee mfano mmoja ambaye mtu ambaye anaitwa Danieli alikuwa mwabudio halisi, mwabudio wa Bwana. Danieli alikuwa mwabudio halisi ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba, waje tupate Danieli 3 mstari wa 19. Ndipo Nebukadnesa akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Basi akawatoa amri watoe moto ule tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Wale vijana ndio waabudio halisi. Wale watu ambao wanajitoa katika kazi ya Bwana. Wale watu ambao wanajitoa mwanga kwa maisha yao kwa ajili ya Jehova. Kuna watu ambao ni waoga. Kuna watu ambao hawawezi kuchukua nafasi hiyo kwa sababu ya neno la Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba vijana wale waile, wakati watatu kijana wale waile, wakati ilipofika wakalazimishwa kuabudu Mungu asiye wao, wakasema ya kwamba hatutamwabudu Mungu tusiyemjua. Kama si Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hatutamwabudu. Na ilifika wakati mpaka mfalme akatengeneza moto, akatengeneza hali ya hatari, akatangaza ya kwamba mtu asiyeabudu sanamu yangu anaenda kuwekwa ndani. Haijalishi mambo gani yatakayosimama upande wako, haijalishi ni vita gani zitasimama, lakini wakati unaamua kuabudu Mungu katika roho na kweli, hakuna kitu kitakachofanya urudi nyumba. Wapendwa, tusibadilike kwa ajili ya mambo ya dunia. Tusibadilike kwa ajili ya maisha yetu. Tusibadilike kwa ajili yetu ya kibinafsi. Wakati tuliamua kutembea na Mungu, tutembee na Mungu katika shida. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu wetu hayuko na wewe wakati wa raha. Mungu wetu hayuko na wewe wakati unaburudika peke yako. Mungu yuko na wewe wakati wa shida. Mungu yuko na wewe wakati wa mateso. Ukisoma maandiko, wakati vijana hao walitupa katika moto, naye Mungu wetu aliingia pale. Mungu yuko pamoja na wewe katika shida. Mungu yuko pamoja na wewe katika taabu. Mungu yuko pamoja na wewe katika moto. Mungu yuko na wewe katika hali zote ambazo unapitia.
kitu unachofaa kufanya ni kuinua imani yako, kuweka kwa Mwenyezi Mungu. Umwambie Bwana, kuanzia leo ninakufanyia kazi yako katika roho na kweli. Na hakuna mtu atakuja hapa aniambie niende kanisani, akuja anitembelee. Nitaenda Baba yangu, nitafanya kazi yako. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Shadraka na Meshaka walikataa kuabudu Mungu yule, mfalme waliwatupa motoni. Moto ukaongezwa makali mara saba, wakawatupa katika moto ya kwamba wateketee kwa sababu wamekaidi amri ya mfalme. Nataka nikuambia ya kwamba katika tanuri ya moto Mungu wetu yuko pale, katika uvuli wa mauti Baba yetu yuko pale, katika shida unazopitia Jehova yuko pale, katika mateso unayoyapata Mungu yuko na wewe. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani siku ya leo, na uamue ya kwamba siku ya leo ninaenda kumwabudu Mungu katika haki na ukweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Vijana wale walipata utukufu wakati walipotupwa katika tanuru, wakati walipoingia katika moto. Moto haukuwaguza kitu, moto haukuwateketeza, moto haukufanya jambo. Maandiko yanasema ya kwamba wale watu waliowashika Shadraka, Meshaka na Abednego kwa sababu ya makali ya moto, wale watu waliangamia. Nataka nikuambie ya kwamba wale maadui watakushika wakikuweka katika shida, ni wale watu wataenda kwa angamia. Lakini kwa sababu unaabudu Mungu uliye hai, Mungu wetu aliye hai, hautaenda kuangamia. Hautadurika kwa nafasi yoyote kwa sababu unamwabudu Mungu aliye halisi na aliye hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tuangalie maandiko hapa katika kitabu cha Mwanzo mstari wa 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Niku ya leo ninatafuta yule mtu ambaye ni mwabudio halisi. Siongei kwa mtu mwingine, naongelea mtu ambaye ni mwabudio halisi. Wewe ambaye unanitazama, ninauliza mtu ambaye ni mwabudio halisi. Maandiko yanasema ya kwamba ikafika wakati Mungu wa mbinguni akamjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, siku ya leo nataka unitolee mtoto wako Isaka kama dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ni watu wangapi wangekubaliana na jambo hilo? Ni watu wangapi wangechukua nafasi ya kukubaliana na jambo hilo? Maana ni jambo la kipekee. Mungu akikuitisha kitu, anakuitisha kitu ambacho kitakusumbua akili yako. Na Mungu alitaka kujua msimamo, alitaka kujua, je, Ibrahimu ni mwabudu halisi? Ibrahimu amenipenda? Ibrahimu amenijali? Ndio sababu Mungu alimuuliza Isaka. Na Ibrahimu ameteseka muda mrefu. Sara wamehangaika hawana mtoto. Sara wamesumbukana hawana mtoto. Miaka ya uzeeni, miaka 100, miaka ya 90 ndio wanapata mtoto. Katika maisha yake alikuwa na kila kitu, lakini mtoto hakuwa naye. Na yule yule mtoto ndiye Mungu tena anarudi kumhitaji. Kama ungekuwa wewe, ungetoa mtoto yule? Lakini kwa sababu mtu ambaye anaitwa Ibrahimu ni mwabudio halisi, mtumishi wa Mungu aliyejitoa bila kusukumwa, aliyejitoa bila gharama, aliyejitoa bila kuangalia watu watasema nini, aliyejitoa bila kuangalia umati. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu akasema ya kwamba mimi nitamtoa mtoto wangu kwa sababu ya kumridisha Bwana wangu, kwa sababu ya kutetea Ukristo halisi. Mungu ajue ya kwamba unampenda, Mungu ajue ya kwamba unamjali. Ni watu wangapi wametoa ahadi za uongo kanisani? Ni watu wangapi wamekosa kuenda kanisani kwa sababu ya mambo kama haya? Mwabudio halisi, mwabudio halisi ndio Mungu anatafuta. Mtu ape Bwana Yesu apewe sifa. Mwabudio halisi ndio Mungu anatafuta. Daudi Ibrahimu akatoa Isaka, akamupeana. Na ndio Mungu akasema, Ibrahimu, nilikuwa nataka nijaribu imani yako, nione kama utanipea mtoto. Na nimejua ya kwamba Ibrahimu unanipenda kuliko watu wote, na wewe ni mtu wa imani. Bwana apewe sifa. Siku ya leo neno linasema mahali hapa ya kwamba mwabudio halisi ni nani. Mahali ulipo unaweza kujiassess, kujiangalia ndani mwako.
uone katika nafasi hiyo. Kama ni wewe ungekuwa wapi? Ungekuwa unacheza katika nafasi gani? Ungekuwa katika hali gani wakati wa swali kama hilo? Wakristo wengi tumeanguka katika nafasi kama hiyo. Ifike kwako mtu akuulize kitu kama hicho. Chako cha pekee, Bwana akwambie sasa hiki nataka unipe. You cannot give him. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu akatoa Isaka na ndio Mungu akasema no Ibrahim. I was testing your faith and I have now realized and know that Ibrahim, you are my son. You are my true son and you can give me. Bwana asifiwe sana. Wacha tuangalie hapa maandiko mengine. Katika kitabu kitabu cha Danieli. Leo nasungumusia tu wabudio halisi. Ninawapa mifano ya watu ambao walitembea katika nafasi hiyo wakiwa wabudio halisi na wakafaulu. Wewe ambaye uko mahali pale, jiulize ni nafasi ngapi uliyopatikana katika nafasi hiyo? Wakati gani ulipatikana katika hiyo nafasi na ukaifaulu? Wengi tumeipoteza. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli, maandiko katika kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabiliana na Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akiomba. Ni Biblia ndefu, lakini nataka nishute ni niseme ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Danieli. Huyu Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na ilikuwa ikafika wakati ya kwamba desturi ikatoka, ikasemekana ya kwamba hakuna mtu ambaye anahitajika kuabudu Mungu. Asipatikane mtu yoyote ambaye anaabudu Mungu wetu aliye hai. Na hawa ni mawaziri. Maana ukisoma pale juu maandiko yanasema ya kwamba mawaziri walitafuta njia ya kumshitaki Danieli, kwa sababu Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu Mkristo, alikuwa ni mtu ambaye anaabudu Mungu katika roho na kweli. Walitafuta njia ya kumshika, ya kumshitaki kwa mfalme, ili mfalme aweze kumweka ndani Danieli. Lakini waliangalia makosa yote, hawakuweza kuyapata. Na ndio Biblia inasema ya kwamba mawaziri wote wakakaa. Mawaziri walipokaa wakatafuta makosa, wakajadiliana njia ya kumfunga Danieli ikakosekana. Wote wakakutana na mawaziri na wale wote manaibu wao, walikosa kitu cha kumfunga Danieli. Na ikafika wakati wakasema ya kwamba huyu Danieli, tukisema ya kwamba tuseme ya kwamba tuende tuambie mfalme ya kwamba kuanzia leo hakuna mtu anayefaa kuabudu Mungu, najua kwa hilo Danieli tutamupata. Maandiko yanasema ya kwamba wale mawaziri walipeleka ujumbe kwa mfalme na wakatoa agizo hilo, na mfalme akatoa ile agizo ya kwamba hakuna mtu ambaye anapasa kuabudu Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba ninazungumzia mwabudio halisi. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli alienda katika chumba chake baada ya kusikia hapo hiyo ya kwamba maandiko haya yametiwa sahihi, imepitishwa ya kwamba hakuna mtu wa kuabudu Mungu. Danieli alienda kwa nyumba yake na milango na madirisha siko wazi, akapiga magoti, akaanza kulilia Bwana. Watu wakapita wakamuona akiabudu Bwana na kuomba, wakaenda mpaka kwa mfalme wakipeleka maneno. Danieli akaitwa mahali, akaitwa huko katika kuojiwa. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli kwa sababu ya kukaidi amri alitupwa katika tanuru la moto, katika tanuru la simba. Akatupwa katika lile tundu la simba pale ndani, akatupwa pale ili simba waweze kumrarua. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba mule mule katika tundu la simba, Mungu malaika wa mbinguni aliingia na akafunga vinywa vya simba. Hawakuona
Danieli kama ni mtu wa kukuliwa. Waliona Danieli kama ni kitu kingine tu, hawakumguza. Nataka nikwambie ya kwamba ukiwa mwabudio halisi, Mungu atasimama na wewe katika shida utakayopatikana nayo. Mungu yuko pamoja na wewe. Shadraka, Meshaka na Abednego, Mungu aliingia nao katika tanuru la moto, katika tundu la simba alimokuwa Danieli, naye Mungu alikuwa mahali pale. Katika shida ulio nayo, Mungu ataingia nayo. Mungu ataingia na wewe. Hata kesha na wewe. Hata ukiwa umefiwa, Mungu atakupea nguvu. Hata ukiwa na shida, Mungu atakuonekania. Mungu atakushika mkono. Mungu anauliza siku ya leo, mwabudio halisi ni nani? Danieli hakujali. Anatupa ndani ya tundu la simba, hakujali. Yeye alikuwa ni mwabudio halisi. Na akasema ya kwamba, kwa vile na mwabudu Mungu aliye hai, sitatingisika. Maana najua kwamba mule alimo nitakapotupwa pale, niko na Jehova. Nataka nikwambie, matatizo ambayo yamekukumba, uko na Mungu. Shida ambazo zimekukumba, uko na Mungu. Ndoa imekusumbua, kazi imeleta shida, uko na Mungu mahali pale. Amini Jehova, amini Mungu, na utaona ukombozi, utaona ushindi wa Jehova ukipatikana mahali pale. Leo nazungumzia ile kitu inaitwa mwabudio halisi. Ni nani ambaye ni mwabudio halisi? Ni nani ambaye anaabudu Mungu katika roho na kweli? Ni nani? Tunakuja kumuona yule mtu anaitwa Ayubu. Maandiko ya leo yanatuambia katika Ayubu 1:13. Tunakuja kuona zile taabu zote ambazo Ayubu alikuwa anapata. Ni kwa sababu ya kuwa mwabudio halisi. Yule mtu ambaye anaabudu Mungu. Kuna watu ambao wamejitoa kuabudu Mungu katika haki na kweli, na hakuna kitu ambacho kinawatingisha. Hakuna kitu ambacho kinawarudisha nyuma na Mungu wao. Ole wako wewe, kitu kidogo ikifanyika umekwasika, umerudi nyuma. Ole wako wewe, kitu ikiamuka kidogo, hauna amani na Mungu tena. Lakini watu hawa wamesimama na Mungu. Kuwe katika hatari, kuwe katika raha, wamesimama na Mungu. Maandiko yanasema hivi, Ayubu 1:13. Ilitukia siku moja, hao wanawe, wanawe na mabinti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Maandiko haya ni marefu, nimekuja huku chini kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema ya kwamba ilipofika wakati wanawe wa Ayubu walikuwa wakikula na kunywa katika nyumba ya baba yao mkubwa, mahali ambapo Ayubu alikuwa, akaanza kupokea ripoti. Mungu sasa akaanza yale magano ya shetani na Mungu. Sasa Ayubu anajaribiwa kiwango cha imani yake. Anajaribiwa aonekane ni mwabudio halisi ama ni uongo. Kuna watu ambao ni wanadanganya Mungu. Kuna watu ambao ni waongo katika ministry ya Mungu. Na Mungu kuna mambo ambayo anaweza fanya ili abainishe ya kwamba unamupenda ama wewe ni mnafiki. Ni mambo mangapi yamekuangusha? Ni mambo mangapi umeanguka mtihani wa Bwana? Ayubu mahali hapa, maandiko yanakuelezea vizuri ya kwamba alipokuwa katika chumba chake ameketi, akaanza kupokewa ripoti. Nitasoma mstari wa mstari wa ngapi? mstari wa 15. Inasema ya kwamba mara wa Seba wakashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watu wote, watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimesalia, mimi tu kukuletea ujumbe na habari. Yani maandiko sasa yanaanza kuangalia vile vitu ambavyo Ayubu alikuwa anapitia. Nataka niende mwisho mwisho katika kitabu hiki cha katika ile nafasi ya Ayubu. Maana Ayubu alipofika katika nafasi hii, mimi kama ningekuwa mimi, vitu zake zote zilienda. Watoto wakaenda, vitu zote zikaenda. Mali, watoto, ng'ombe, ngamia, zote zikaenda. Ayubu akabaki bure. Ayubu akabaki masikini zaidi ya masikini. Lakini Ayubu kitu alinishangaza. Alisema ya kwamba mstari wa 20, ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu.
alimsujudia Mungu, akasema mimi nilitoka nyumbani mwa mama yangu nikiwa tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi huko nikiwa uchi, na jina la Bwana libarikiwe mahali ulipo. Ayubu akasema ya kwamba nilitoka nikiwa free na nitarudi nikiwa bure, akapita mtihani wa kuwa mwabudio halisi. Wewe uko wapi? Mungu anakuhitaji katika maisha yako. Wacha tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakupenda kwa wakati wa leo. Tazama mtumishi wako, mtazamaji popote alipo. Mkumbuke katika hali yake ya huduma. Mungu anatafuta waabudio halisi. Mahali wapo, Mungu akawakumbuke, akawalinde na akawarevive mioyo yao. Wakue waabudio halisi, maana Bwana unatenda. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na hata kuamini. Amen. Jinsi nilivyowaambia, naitwa mtumishi wa Bwana, Mchungaji Isaac Barasa Makoha. Kwa wakati huu ninasema ya kwamba kuna watu ambao wanahitaji maombi. Mnaweza kunipigia simu, kuna nambari zangu pale zinapita. Piga simu kwa ile shida uko nayo. Unahitaji mawasiliano, advice yoyote, piga simu katika hiyo namba. Labda ungependa kusupport kipindi hiki wapendwa, namba za mpesa na simu ziko pale. Tuma kitu ambacho uko nacho kusupport kazi ya Mungu, na Mungu atakubariki na jina la Bwana litapewa sifa. Mungu akaweze kuwabariki, awatendee makuu, awatendee maajabu, hadi wakati mwingine tutakapokutana. Amina. Asante.